hajakaa hata kujua. Good. Miaka mingi sasa tangu Sultana alizaliwa mpaka sasa amekuwa kuna maboga boga yale na kitunguu maji je? Kitunguu maji. Mengi yamefanyika katika eneo hili ambayo yana mafunzo mengi sana maishani. Tulikabiliwa na changamoto nyingi sana. Changamoto zipi hasa katika malezi yake mtoto wa kike ambaye haoni? Kwanza kabisa ni kumfundisha kuhusu hii usile, hii ni ya kucheza, si ya kuchezea. Yani saa yote atakana uwe karibu na yeye kwa sababu hajui kuwaoni, hajui hata kutofautisha ino na ile. Sio mboila ama? Bado. Oh, hivyo hivyo kio ile gala grey. Hivyo. Mengi ya kutamausha, mengi ya kutia moyo, mengi ya kukupa ukakamavu wa kimaisha. Kulingana na hali yako jinsi ilivyo. Alafu wakati anakuwa paka umpeleke chooni wewe, paka ajue hichi ni choo, hapa atatumia choo hivi, haya ni ma, yani hivyo, hizo ni changamoto. Mtakubeba kabla ya mtalazimu na kumpeleke. Sawa. Sio kaanguka. Sawa. Na nguvu za kunibeba. Sawa. Sure. Jinsi ya kula chakula. Alafu watoto wa kike wakishafika umri wa kubalehe, hiyo ni changamoto nyingine. Sultana amepitia mengi na kuna mengi bado ya msubiri. Manake mpaka wewe umwambie hii nini, na kabla hujamwambia ni ajue, kabla haijamfikia ni umwambie mapema. So inakuwa ngumu kuelewa kwa sababu haoni. Sisi kama wazazi wake pia tumepitia mengi na mengi bado yatusubiri. Chakula umueleze hichi chaitwa chakula fulani, hichi kiko hivi, hii haya matunda. Tabia za wanaume fulani. Tabia ya wanaume pia najaribu kumueleza, lakini baada yeye kunishikilia sana. Nilikuwa naona bado ni mtoto, lakini akanishikilia sana kwamba mbona wewe huna mume, mbona wewe kuna vitu vingi wanificha. Vijana wenzake ambao wamekuwa hapa pamoja naye pia nao wanalao. Tengeneza yule wa supu ya kunywa yule. Wamtengeneza vipi yule wa supu? Yule ana ratiba zake tofauti. Hey, itabidi mimi nikupe order umtengenezee. Come on. Mimi ndio babu yao. Na siku zote changamoto tunazozipata zipo katika bahari hii. Hata yeye aliuliza mbona wewe umemkataa babu? Nikamwambia wanaume si watu vile kama unavyofikiria. But kiukweli wa mambo wanaume wengine wako wazuri, wengine wako waovu. But wengi ni hao hao. Ah, tulia sasa. Nyosha mguu juu, kuna stairs ukanyage. Inua mguu. Nakwambia nyosha, Kiswahili kigumu. Inua mguu. Inua. Ewa, ainuka. Iwe mtwende. Hawa kanyaga kambi ya roboti. Umetoa mafunzo gani hasa kwa jamii? Umetoa mafunzo kwamba hata kama mtu ni mlemavu usimdhalilishe kwa ulemavu wake. Umetoa mafunzo kwamba utajiri sio kila kitu.
Kama mimi kweli ningeamua nisibadilishe mtoto abaki na huyo huyo, wangekuwa hata ni matajiri lakini wamezaa kipofu, na hakuna vile wangeza kulaumu ama kufanya bobote vile. Sini kweli. And hata kama mtu hana usimdhalilishe kwa chochote, kama vile Major anavyo. He's very arrogant. Hajali maskini ni nani, hajali yeye kabisa, anadhalilisha mtoto ambaye ni kipofu. He doesn't care. Ajue kuna kuenda mbele na kuna kurudi nyuma. Aliyekamilika ni Mungu peke yake. Hii ni funzo kwa kila mtu. Kana wapi hapa? Kisasa hiki ni amani. Watu waishi vipi huku lakini? Hapa mimi siwezi. Sisi watu wangu hapa vitachafuka. Afadhali nirudi. Kwa staili hii? Mimi narudi zangu. Tupo tukifanya shughuli zetu kila siku. Na saa zangu kwako ni kwamba maishani uwe mtu mwema. Aidha angekuwa sultana ni kipofu ama si kipofu, maskini asinyanyaswe, asizalilishwe. Si vizuri. Alafu pia ndoa za lazima. Tuseme kama hivi sasa JJ analazimishwa kuolewa na Dida. Hizo zilipitwa na wakati jamani. Kila mtu ajichagulie. Uwe mtu ambaye anapendana na wenzake. Uwe mtu ambaye anamtagusano na wenzake. Usibague, usichague. Usidharau yoyote yule umuonaye kutokana na hali yake. Anachokatazwa ndicho kile anachofanya. So lakini ni mjanja, ni mwerevu sana, ni wale watoto very bright. Kwa character, kwa sababu ana hisia kali na anajua mambo mengi sana. Kwa sababu nilimfundisha. Bro, sasa kamera hizi nishewa sasa bro. But kila saa Bisalama anahisi angefundisha mwanawe zaidi ya hivyo. Ili kama leo Bisalama akiwa hayuko duniani asinyanyasike, asizalilishwe. Lakini yu ashangaa atamfundisha vipi wakati sultana mwenyewe ni kipofu. Amekutia pressure sana. Yaani kama nikukupa maradhi ya moyo, amekutia. Yani, maana kila leo wewe una mara amefanya hivi, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi. Yaani yeye haishi. Kila siku anampia. Kila kuchao sultana ana mambo mapya yaleta kila siku kizaza kipya. Lakini afanyeje, na ndio yeye ndio yuko. Na hivyo ndivyo alivyo. Ya hivyo ndivyo alivyo, lakini ni utoto akikuwa ataacha. Sasa yani siku ile kitu ambacho kilinishangaza zaidi kabisa ni ile wewe umetoka amezikwa yule, umeenda kule kwa Meja. Na umeacha mtoto kule ndani. Alafu
kama vile umechanganyikiwa changanyikiwa. Mm-hmm. Ulipokuja unaulizwa na babu, huyu mtoto yuko hapa ndani ni vipi? Mm. Kulikuwa na siri gani hasa uko kwa meja? Sina kuswawa watoto. Mimi nilikwenda kuzalisha kwa meja. Mm-hmm. Yule mtoto mimi nikadhani yule mtoto akizaliwa akawa ni mtoto wa kike, lakini Asia akaniambia mtoto amekufa. No, mimi ndo nimwambia Asia huyu mtoto nimemtoa salama lakini amefariki. Tufanyeje na baba yangu ya mwanawe uko nje? Ikabidi sasa nimwambie mimi kuna bibi ninamzalisha lakini bahati mbaya amefariki. Na ameza mtoto wa kiume, washa nikimbie nitakamchukue. Basi huyu tumzike, huyu wa kike aliozaliwa hapa, lakini yule nitamfanya awe mtoto wa meja na mkewe biua. So nilipokwenda kabadilisha mtoto, nikirudi nikaenda kuchukua mtoto nyumbani kwangu nikamleta kwa meja. Nikirudi nenda kukiangalia kile kitoto kimeamka cha kike. Ambaye nilidhania amekufa. Sasa mimi nikawa nishafanya ile blanda, nikamwambia Asia ndio tuende mbele hivi. Yeah. Hujui anaweza kukusaidia vipi. Kaa naye karibu, jifunze mengi kutoka kwake. Manake nalolijua mimi wewe hulijui, na unalolijua wewe mimi silijui. Huu ni ulimwengu wa kufunzana kila mara. Na huku taka kumlea yule mtoto mpaka ulishafanya kushawishiwa huyo mtoto wa kike sasa? Kwa sababu mimi sina mtoto wangu nilomzaa, sijawahi kubeba ujauzito, kwangu lazima itakuwa changamoto, sio? Sasa ndio ukashawishiwa na yule bibi ambaye ni mamangu mlezi. Kwamba umlee yule mtoto. Ukamlea. Sio ikawa ngumu, maana yake kama hujawahi kulea na katika umri wangu ule. Na mwenyewe shazi zangu, alafu nitamlisha nini mimi mwenyewe maskini? Mtoto ana mahitaji mengi. Lakini basi, kuna akaniambia kila mtoto huja na riziki yake, huja na sahani yake. Mimi ni babu wa sultana. Babu wale. Jamani babu. Napeleka kwa msalama. Good.